Ukifika hapo utaona mbali zaidi hata kwa maisha yako. You might not know what the future holds. You must know who holds the future. It is our God. And if you know who holds the future, that is enough. Juu Mungu ndo anaona. So kwa leo nakushukuru sana Pastor Mwai. Thank you for being a true father. Thank you for your support. Thank you for your prayers. Siku ya mwisho ya election, kabla tuje ni hapa ambapo rais na deputy president walipiga magoti. Na wakati hiyo, unajua Pastor Mwai has gone through so much excellency because of his support and his honesty. Hii kunyanyaswa na hii shamba ambao tulirukwa na yule ambaye huwa aliombea mbeleni, God will fight for you. God will fight for you. Na vitu vingine mzizumbue wadosi. Si mimi ndo gavana? Si ndio hiyo? Tukifanya kazi nipatie tu Nixon Korir ambaye pia amekuja hapa tumepiga magoti, yeye ni PS wa lands. Hiyo mambo mtupatie, na I know the president and you. He's very keen. Deputy president ameongea mambo ya shamba. Si mimi ndo natoa lizi ya shamba ya Nairobi. Na national government unamaliza na Nixon. You must get your worth. 300 million shillings ililipwa. Mukachezwa chezo vipindire ikaenda. It will come back. Na ile yote mtu ilikula itarudi mara saba kwa sababu ya baraka ya Mungu. Haraka sana, nimefurahi ya kwamba mlipata scholarships. Na scholarships nilituma Your Excellency ya watoto 20 ambao nawasomesha kutoka form 1 hadi form 4. Na watakapita naenda nao mpaka university mpaka wamalize. Kuna wawili nasikia form zilijazwa vibaya.